Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko maeneo ya darasa la jumuiya kutoka Mbagala Nzasa. Niko na mwalimu Juma Kongwa, niko naye. Tupige naye story mbili tatu na atuambie ana ujio gani ndani ya ziara yake ya karibuni kesho kutwa. Na mwalimu, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanasemaga siku zote mua hupa na utamu wake. Umsemo unauamini? Eh, nawezekana. Basi mimi naweza nikasema kwako wewe ndio mua unakufa na utamu wako. Mwalimu, kesho kutwa una ziara yako, wa wapenzi wako, wadau wako wa Swifa waje wapokee kitu gani msimu huu? Alhamdulillah, kwanza tunapenda kualika wapenzi wetu waislamu kwa ujumla. Allah akitujalia tarehe 21 ya mwezi wa 10 tunafanya jambo letu. Na tumejiandaa kiasi cha kujiandaa. Na ujio wa kashida yetu inaitwa Juja na Majuja. Juja na Majuja. Ni makamu gani mwalimu? Hayo makamu tumechanganya. Kama ilivyoada, mimi ni mpenzi wa balawa kidogo na ni mpenzi wa ajim. Kwa hiyo tutegemee kusikia ladha hizo. Kusikiliza ajim, kusikiliza na balawa kidogo. Litoki, lakini ujumbe wetu ni Juja na Majuja. Ni kisa ambacho kimo katika Qur'an na cha kweli. Tutakuja kukisikia namna gani tumekitengeneza ili tufikishe ujumbe kwa watu na Waislamu kwa ujumla. Mwalimu, la kumalizia ili nikuruhusu uende katika hadhara nyingine, unazungumzia vipi kuhusu dufu la sasa la utandawazi na hizi media zinazokuja? Unazungumzia vipi kwa ujumla mwalimu? Ah, unajua dufu kila mtu ana namna yake. Lakini niwaombe tu tujitahidi kwamba tusiwe tunatoka kwenye utaratibu, tucheze lakini vizuri, tutunge kashida nzuri ili mradi tukusudia kufikisha lile ambalo tunalikusudia. Kila mmoja ana namna zake, lakini tujitahidi kuangalia Uislamu nao unatuhitaji nini katika mazingira yetu tulionayo. Tusiwe tunatoka sana inshallah. Huyo ni Mwalimu Juma Kongwa, ni mwalimu wa walimu na ni mtunzi mahiri sana wa kaswida. Ametualika tarehe 21 mwezi wa 10, ana ujio wake mpya wa kaswida aitwa Juja wa Majuja. Na kaswida hii ina makamu mbili tu, ina Barawa pamoja na Ajemi. Kwa sisi wapenzi wa Barawa na Ajemi lazima tuhudhurie ndani ya vanja hivyo. Nikualike kwa kumpenzi mtazamaji na kukuambia kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ndani ya Faraja Yangu TV, maana mazuri mengi yanakuja. Wa hadha, salamu alaykum wa lafa minkum. Waalaikum.